Habari njema iliyoandikwa na Yoane, sura ya pili. Siku zilipopita kulikuwa ndoa katika mji wa Kana, katika Galilaya. Mama ya Yesu alikuwa pale. Yesu alialikwa vile vile kwenye ndoa ile pamoja na wanafunzi wake. Wakati divai ilipomalizika, mama ya Yesu akamwambia, hawana divai tena. Lakini Yesu akamjibu, mama, kuna maneno gani kati yako nami? Saa yangu haijatimia bado. Alafu mama yake akawaambia watumishi, mfanye kila kitu atakachowaambia. Pale kulikuwa mitungi sita iliyotengenezwa kwa mawe iliyotumiwa na Wayuda kwa kutia maji ya kujitakasa. Ndani ya kila mmoja kuliweza kuingia yapata litri 100 za maji. Yesu akawaambia watumishi, mjaze mitungi hii na maji. Nao wakaijaza kabisa. Kisha Yesu akawaambia, mteke sasa kwa maji haya na muyapeleke kwa mkubwa wa karamu. Watumishi wakayapeleka kwa mkubwa wa karamu. Akaonja yale maji yaliyogeuka kuwa divai. Mkubwa ule hakujua pahali divai ile ilipotoka. Lakini watumishi walioleta maji walijua. Basi akamuita bwana arusi na kumwambia, watu wote wanapatia waalikwa divai nzuri zaidi kwanza, kisha wakati wanapokwisha kunywa sana wanawapatia ile isiyokuwa nzuri zaidi. Lakini wewe umechunga divai nzuri mpaka sasa. Ni vile Yesu alivyofanya kitambulisho chake cha kwanza katika Kana ya Galilaya. Pale alionyesha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Nyuma ya maneno yale akaenda Kapernaumu pamoja na mama yake, wa ndugu zake na wanafunzi wake, nao wakakaa kule siku chache. Wakati siku kuu ya Pasaka ya Wayuda ilipokaribia, Yesu akaenda Yerusalema. Akakuta watu katika hekalu wakiuzisha ngombe, kondoo na njiwa, na wengine wenye kubadilisha fedha wakiikaa kwenye meza zao. Basi akasokota kamba kuwa fimbo na kuwafukuza wote toka hekalu pamoja na kondoo na ngombe wao. Kisha akapindua meza za wenye kubadilisha fedha na kuzimwanga chini. Akawaambia wachuuzi wa njiwa, muondoshe vile vitu hapa, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka maneno haya yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu, upendo wangu kwa ajili ya nyumba yako unanichoma. Basi Wayuda wakamuuliza, utaonyesha kitambulisho gani kwa kutuhakikishia kwamba uko na haki ya kufanya hivi? Yesu akawajibu, mubomoe hekalu hili nami nitalijenga katika siku tatu. Wayuda wakamwambia, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46 nawe utalijenga tena katika siku tatu? Lakini hekalu ambalo Yesu alisema juu yake lilikuwa mwili wake. Wakati Yesu alipokwisha kufufuka, wanafunzi wake wakakumbuka kwamba alikuwa anasema juu ya jambo lile. Wakaamini maandiko matakatifu na maneno yale aliyosema. Wakati ule Yesu alipokuwa Yerusalema kwa siku kuu ya Pasaka, watu wengi walimwamini kwa sababu waliona vitambulisho alivyofanya. Lakini Yesu hakuwaaminia kwa sababu aliwajua wote vizuri. Naye hakuhitaji kupewa ushuhuda juu ya mtu yeyote, kwa maana yeye mwenyewe alijua yanayokuwa ndani ya mioyo ya watu. Amen.